Dodoma atakuwa yule mzee fulani abaki bagreshe. Sasa tunapozungumzia timu ya Yanga iko so versatile, ni kwamba mchezaji yoyote ana uwezo wa kufanya lolote kwenye eneo lolote. Sasa ukiangalia kwamba jana tulivyocheza ile game, ni kwamba tumecheza sana katika third block yao. Kuanzia kipa alikuwa midfielder. Jana hatukuwa na kipa. Diara alikuwa ni midfield. Sawa, tuna midfield box to box. Wachezaji wengine wote 10 walikuwa ni forward. Wamecheza. Sababu ukiniuliza, nikikuuliza leo bwana mtangazaji, Pakome alicheza namba ngapi uwezi ukajua. Nikikuuliza Azizi Ki alicheza namba ngapi na Chama alicheza namba ngapi uwezi kujua. Ni versatile. Versatile. Unapozungumzia timu iko so versatile ni timu ya Yanga. Kwamba unatoa chuma, unaingiza chuma. Nyota uwanjani, nyota benchi. Na mpaka wengine walishindwa kucheza. Umeingia hatua ya makundi kibabe. Wenzako wanaenda kucheza mchezo wao wa pili nyumbani. Unawaambia nini wafanye nini ambacho walikifanya kule akikwenda sawa? Leo wakifanya ili kiende sawa. Mimi naiona timu yetu ya Simba Sports Club ambao ni mawatani wetu hawa, nikizungumzia timu yetu maana yake imetokea Tanzania. Kwa kweli kuna kazi kubwa sana Fadru Davis anayo ya kufikiri swala ila hii ndoa sasa kama ndoa imekataa. Kwa sababu wanasema kila siku tuwasubiri waungane, waungane. Ila sisi tukileta chuma kama Chama kinaungana. Umeona jana pa pa pa. Kamba wanani kamba kwenye nyavu. Ngoma kati. Wameingia tena, ameingia Azizi Ki mashine papa mashine tena ya nguvu ameibla kuwa ile tunahitaji kile kibao kila imepiga hapa ile kata umeona bale ile kama ni pasi inaitwaje ile pasi ile ni hatari sana sababu inakuja juu sio ni curve pasi ile sisi wataalamu wa mpira unajua sisi bahati mbaya sana tumesoma mpira zamani kidogo kwa ile ni curve pass au ni curly pass kwa sababu imekuja sawa bunduki imekuja ameishona moja kwa moja haijatulia. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba Fadru Davis ana kazi kubwa kuiunganisha kikosi, wachezaji wazuri wapo lakini timu isipokuwa versatile kwamba hakuna wachezaji wanacheza kwenye namba zao tu na uwezo wa kucheza kwenye namba zao tu hatuwezi kupata timu nzuri. Kuna msemo unasema kwamba Simba bila Yanga hainogi na Yanga bila Simba pia hainogi. Mchezo ni mpira wa fair play. Ni vita ambavyo vinazingatia mchezo fair play, mchezo wa kiungwana. Jana umetoka kuingia hatua ya makundi kibabe, ndio tunajua hilo. Sasa leo Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa pili na wa marudiano nyumbani, sawa Ni kipi sasa wachezaji wafanye uwanjani ili kuleta hamasa lakini pia kurudisha ule motisha wa mashabiki wa Simba kama siku zote walivyokuwa mizoea kwa miaka yote iliyopita nyuma? Tulipoiangalia mechi ya iliyochezwa pale uwanja wa Tripoli pale Libya, tumeona kwamba wana Al Ahly Tripoli na wachezaji wazuri, watu kama wakina Mabururu, wakina Thierry Manzi ambao ni wafungaji wazuri na watu ambao wana control nzuri ya mpira. Lakini pia vile vile walidhibiti sana uwanja. Kwa leo kocha Fadru Davis huyu South Africa, tunachoweza kumshauri ni kwamba atumie mbinu ya kupandisha timu. Timu iende ikashambulie zaidi, tuwe tuna forwards wengi. Kwa hiyo nategemea kuona watu kama wakina Ateba, watu kama wakina Mavambo, watu kama wakina Mutale, Joshua Mutale, wakina Kibu, yes. Dennis, wakina nani? Shomali? Akina Shomali Kapombe, ni beki wa kulia. Wapande. Yaani wakicheza mpira wa nyuma, wakiruhusu, kwa sababu leo hii tunategemea kwamba ulikiruhusiwa goli moja tu tayari ni tatizo. Sababu tayari tuna disadvantage ya kuwa tuna draw. Na hapa ni uwanja wa nyumbani. Kwa hawa mabwana wana advantage ya goli moja tu. Wakilipata tayari, na maana hata hapa tukipiga moja moja ina maana wale wana advantage ya goli ya nyumbani. Kwa hiyo zaidi kocha wetu angalie zaidi ku defense, lakini a defensie kwenye angalau second block au third block. Asije ku defense huko akakabia chini. Kwa sababu ukikabia chini maana yake unaruhusu mashambulizi kama kilichotokea kule kule Libya, kwamba mashambulizi mengi yanakuja kwetu, basi angalau tuweze kuwa tusiwaruhusu. Kama umeona jana Yanga tulivyocheza ni kwamba tumefanya upper block, kwamba tumewakabia juu. Kila mipira iliyokuwa inakuja ilikuwa haiwezi kukatiza kati. Hadi Diara alitoka, alienda mpaka kwenye D, alitoka kwenye mixer hapa kwenye penalty box, akawa anacheza kwenye D na control nzuri. Sasa sijui leo watamchezesha kipa wao nani, anaitwa Musa Kamara au kama ni Manula, basi waweze kuwa wanasogea mbele zaidi ili kuweza kutengeneza mashambulizi na kuzuia uwezo wa wale wachezaji wao kuja kushambulia kwa nini kwa ghafla.
Kwa mimi kama mzalendo nikiwa leo na mwakili nina mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa zile milioni 5-5 zile kwa kila goli atoe kwa Yanga peke yake, anatoa kwa timu zote, kwa maana ni mzalendo halisi. Japokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kama Yanga hivi, ni Yanga. Wewe vitu gani ambavyo unaona ni asilia kwamba ni Yanga sio Simba? Yani daktari, hata kama ungekuwa ni Simba, hizi hela unazozitoa lazima uwe Yanga tu, kwa sababu mpaka sasa hivi milioni 30 sasa ni sana ukamuue mtu usiyempenda, kwa mfano hawezi kujisikia raha. Kwa kama hao wenzetu hawa kuwapa milioni 5 tu yenyewe inakuwa ni tabu, kwa sababu leo watashinda goli moja. Vipi sasa neno lako la mwisho kabisa, tunaenda kumalizia tuweze kupata hisia za mashabiki wengine, ni lipi kuelekea mchezo wa leo? Yes, mpira ni mchezo wa wazi, ni mpira unaochezwa katika kiwanja chenye mita 100 mpaka 120 urefu, lakini upana wa mita 50 mpaka 60. Ni mchezo wa sanaa. Sisi washabiki wa mpira tunaenda kuangalia ni sanaa ya ule mchezo, tunaangalia ile mchezo unavyochezwa. Na sasa hivi tunaona kuna michezo ya wazi duniani, tunaona ni mchezo mizuri ambao watu wanapigiana pasi, wanachengana, wafani na bila kuumizana, ni fair play. Kwa sisi kama wapenzi wa mpira, kwanza tukiacha mbali masuala ya Uyanga Usimba, ni ile sanaa. Nikushukuru sana na kila heri kuangalia. Na Tanzania sasa ligi yetu namba 6, lakini timu yetu ya taifa imeshika namba 113, itapanda zaidi kabla Mama Samia hajaondoka. Nasemaje, ligi yetu inakuwa namba 1, timu ya taifa inashika namba 10 hivi na 15. Bana umetisha sana. Kwa mambo haya hapa uwanja wa taifa tunavyoona unajaa, wana Simba wana Yanga, ngoma ile kule. Na niko na Mwarabu ndugu yangu. Asante sana mzee. Asante sana. Na mtazamaji, tupo bado tuendelea kupata historia na mbwembwe, niseme ni mbwembwe, lakini pia hamasa za mashabiki. Wao hii sisi ni mchi ya amani, mabouncer hao unaona kwamba umeona wamewakodi kwamba waje kwenye ulinzi. Sisi hii kwanza nchi ya amani, kwanza hata wangekuwa wamekaa wangeuliza bwana, je, Tanzania iko vipi, wangeamua bwana Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo hizo hela mlioharibu bora mngeacha nyumbani familia zao na watoto zao, lakini hawezi kusumbuliwa kuatilia fujo. Mashabiki wa Simba wote ni wasomi, wanajua maana tukiatilia fujo itakuwaje, na hawezi kuingia ndani, wao watazuiliwa. Kikosi cha leo unatamani kiwe kwenye mfumo gani? Kocha mkuu David Fadlu aanze vipi? Aanze na striker yupi au mshambuliaji yupi pale mbele? Na nyuma aanze na mlinda beki yupi, ili kuweza kufanikisha matokeo leo, kupata ushindi mkubwa na kuweza kuvuka hatua ya makundi kibabe? Mechi ya leo kwanza golini angekaa mwenyewe Musa Kamara, ndo namba 1 na namba 1 sasa hivi. Angekaa yeye namba 1, namba 2 Shomali Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Abdulrazak Hamza pamoja na Fundo Shemaloni na shughuli yake uliiona kule. Namba 6 amesumbua hapa Tanzania, aina haja kumtaja jina, kasumbua Fabrice Ngoma au nani huyo, na mchezaji kasumbua ni mtoto wa Kigoma. Kasumbua sana hapa, wanamsajili yani, kwamba ujue kila mwaka yani kwamba wanamsajili wanawasajili wachezaji, lakini wakishasajili anaenda kuchezea timu nyingine. Kwa hiyo wamemuona yule fundi, wamesumbuka na hawawezi kuitusumbua kwa wale watoto wadogo. Kwa hiyo namba 6 anakaa mwenyewe Awesu, namba 8 naona angekaa mwenyewe fundi wa mpira Debora, yule ni yes. Yule ni fundi wa mashuti. Namba mbele, namba 7 huku angenipangia nani, Kibu, namba 7 wao wewe unamjua, anakimbia kama umeme yenyewe, CGR Joshua Mutale. Joshua Mutale, yani ile speed, hata ile tweni ya umeme inasubiri pale kama kawaida. Mbele angenipangia mastrika, angempanga wale wote wawili angempanga yani Ateba. Mastrika wawili kwamba Ateba anatokea pembeni, yule mchezaji bora wa vikosi kama kawaida, yule mtoto anajua ni vibaya mno. Ndio anaitwaje vile? Kwa nini umjui? Mimi simjui. Okay, tuendelee. Kwa hiyo yule ni fundi yule mtoto. Kwa hiyo wale wangeanza, aisee leo wanakula goli 8. Yaani goli 8 naziona. Yaani bila shaka yoyote, goli 8 naziona. Yaani kwamba ni uhakika. Unajua sisi kila msimu unajua sisi hatukai na mipapai.
sio kama upande wa pili hawa rangi za nyoka. Rangi za nyoka kila msimu utasikia wamepangiwa na mipapai, wale wanakuambia sisi kwetu kuna vita, mara hivi wanamalizia hapa hapa nyumbani. Miaka mitatu yote hawajakutana na timu tafu kwenye hii kwenye mzunguko. Na imani mwaka huu